time mpaka saa hii 3 hatujui mali yako, phone yake bado imezima, polisi wanatuambia ati hayuko Central na tuliona akiingia Central. So tunataka tu kujua mali yako na tunataka tu ambulance, because today is a very important day for our family and for Fred. Yes. So maybe before Erika ende kwa maandamano alikuwa amekuongelesha. Okay, sikuwa najua. Sikuwa najua alikuwa anakuja home, that's all I knew. Mm-hmm. Yes. So mimi nataka tu watu ambie yako wapi, tumuone na ambulance. Eh. Twende tu bari brother yetu hivyo tu. I don't see any crime I may commit, because he was just alikuwa tu juu ya horse peke yake. Mm-hmm. So sioni reason ya yeye kuarrestiwa, ajaribu property, alikuwa na protest. Bisi tunaambia hii country ni democratic. So wam release tu juu hakuna makosa iko na watu ambao wako wapi, wam release, twende tumchukue, tuendelee tu na life. Mm-hmm. Hivyo tu.